You love Monica. I'm chimanechim girls. Very beautiful. Manoa Kashika. If you fight for. We know I'm talking with Pishat Mana when Kadio Randy, she's my daughter. Not Bakasanga no Lunsonga men, Songa, Kana Kokapa no. Imagine I carpan. Ava Naniava. Wonderful. Hey. Hello, what's your name? JD Diamond. Hey. Mashina sana. Mba pa kumwa fatu wekisha pofi tatuwa sambili. Hewa ntincha vale luwadi nila. Etu wale chitatu wetu wa sanga na valuwala. So kuwela konchudi nemo. Uhambe no kuisa nkonka. Iwe John 5 kuti ya mwemi kuinga mudi 20. Na wepuisha fatu mungu chita mwenji. Antipadiefyo ile konka. Munga ya sanga mudi wino kuti ya kokola mwai. Fimwafyo wa mifunda kusukuru mwewa sambili. Anoku miyafota mifimwafo mwlaifi. Ni nani yo mwene mutapa ya afu hapo muno. Na angu mwaka ya mvwa ya liku vikila po ifi ya kuri ya patempo mwene mutapa. Ifi afuwa ni ifitule chita. Ndela nda lule ingila. Iwe na mwika la ndelo lila na balance. Panto wa pape nangu niba meya. Kuti vanda satu uzale. Ifi nefi na mwika la bala itarika wa meya. Vala ngeni go deeper papa. Show them my meya. Tu uzale fiwa meya. Opa mobile 0977. Tuala pushanya na vai. Efe tuikala, constituents. Ili light ina mwa wandi. Okay, what's your name again? JD Diamond. Yeah, mutotele ni konshufu ile JD Diamond. Na mufla ama D. Sana, okay. What grade are you doing? Grade 1. Haka change la mo? Mwana mfwe school. Which school? Just school. Tuwa kutrust you. Pala pende na inepo na nesambida na ishirefu mapafefi ya kulanda nanda paru kwa fiarifu na so ilo watu tuwa na kukalela kuchamboni ya mpepi na kuchamwela kwa ino wikalo wesu ifwe nilesa fio mwine mwe haba munganda ba ushwari kula 8 rooms toba mwafetu bini bapita mwafewa is the aircon working good night chapwa ifwe 13 one room. Mayuare vika fechipu na paka chaba umio kunaba nikashu. Nga mwaiso luchero ba mea. Kuti mwabu tukakwa tufifuru kutufia kuwasha mairo. Nishita tulavoka. Nga na ulala walota fio ledi hapo chimo. Vuka nishiko ndo cha mwachowa. Kukula kwezu ni mfumu. Tore muna mwala isa saa. Nga tuwa fishibe. Bale tuwe mafipa kulala. E chanda na mwingi shio mpaipi. Ifefe tuwale mfoko. E mairo chiko lopo chale ele panze. Ili ashidia mpaipi, ya le kosa tiepe kilirendo shipa kamwa indishi. Mwayugisha dadi mpaipi, ya ini. Edo mpaipi. Elo nga vale miewe. Kato tere na kamana, kato tere na kamana. Ishi nani ndaba? Beautiful. What's your name? My name is Carl. Kumfuafe, Carl. Antu nga wako kukuchiwa mpano mwa Carlo. Carl. What grade are you doing, Carl? I'm doing grade 5. Wow, grade 5. Hey, aba kuma sukulu yani ya? Ati A for what? Apple. Eh, mna mfwa. A for what? Apple. Nomba imo, yale mwa niko A, gana basuka ashi intirire kukamuti. A, A konkome nefie. E, A, dina kasote. Kutuwa haku isamula ififio. A doctor. Mutotere ni mwana doctor yu. Mutotere ni. Awa ama po kuchilaba anasi. Because wanasi wachita finger afi kwa luchelo wabula haka puna naka buku na pen. Ilo wale ipushafye. Gabula umuti kama luchelo. Tubidi akasuba. Tutatupa kulala. Aita na umbi kama luchelo. Tubidi akasuba. Tutatupa kulala. Hei nchito feida ine kama luchelo. Tubidi akasuba. Nisina kubigana chifa momento. Mokuinuka inuka machabu sati kwa nchito kuli kama luchelo. Tubidi akasuba. Tutatupa kulala. Go and sit down, my girl.